hatukuungana na Uhuru Kenyatta kushinda kura. Hiyo haikuwa mpango yetu. Tuliungana na Uhuru Kenyatta kuondoa siasa ya ukabila na chuki. Yes. Hii kushinda kura ni bakshishi tu, you know, bonus. Bonus. Na hakuna kiongozi ambaye Mungu hajaamua ndio kiongozi. Tunaelewana? So hapo tuko imara. Na tutahakikisha kwamba Kenya hii inasonga mbele. Na mimi namuelewa Uhuru Kenyatta kabisa. Kwa sababu unajua mahali sisi tumetoka. Going forward, I am clear ya kwamba hii Kenya lazima tutaibadilisha. And I am committed to it. And I want to promise you, hii inchi itabadilika. Hii Kenya hii itabadilika.